Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa ushirikiano wa mataifa ya Afrika Mashariki kulinda mipaka yake ili kusaidia kuimarisha maendeleo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano la usalama la jumuiya ya EAC eneo la Namanga kaunti ya Kajiado, Mudavadi alisema ni wakati wa mataifa ya Afrika Mashariki kuandaa madaraja ya kimaendeleo mipakani. Mkutano huo unajiri baada ya mashambulizi ya hivi punde mipakani mwa kaskazini mwa taifa la Kenya, huku zaidi ya watu watano wakiuawa na wanamgambo wa Al-Shabaab katika siku chache zilizopita. Hiki ni kielelezo kwamba tukishikana na tufanye kazi pamoja, tunaweza ondoa mambo madogo madogo ya mipaka ambayo hayana manufaa kwa biashara zetu na kwa maisha zetu. Nilikuwa pale kwa mlima tukiwa na hawa viongozi na wataalamu ambao wanajua mambo ya survey, tukasimama kwa ile border pillar number 43 hapo, na tukatazama mguu mmoja ukiwa Tanzania na mguu mwingine ukiwa Kenya. Na ukipima vile wameweka hiyo laini wakifanya survey, hawa wataalamu wetu katika eneo yetu ya Afrika wana kazi kubwa sana. Tuelekee kaunti ya Mombasa.